Hey dears, it's again Malkia na karibu sana kwenye ukurasa wangu huu ama channel yangu ya Malkia Foods. Kama ni mara yako ya kwanza unakuja mahali hapa, ninakupenda afu nakupenda sana. Tafadhali usahau kusubscribe maana kila siku ni siku mpya na tunaendelea kujifunza. Kama ni mara nyingine unakuja na wewe ni mtembeleaji mzuri wa channel yangu, unajua nakupenda na nakupenda sana sana. Na asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods. So leo ni siku nyingine na leo tunataka tuzungumzie kitu kingine kizuri sana cha kujifunza kwenye maisha. So watu wengi wamekuwa akiniuliza, "Da Malkia, naanzaje biashara?" Au unasema, "Mimi ni mvivu sana, siwezi kuanza biashara, ninasikia uoga." Sasa mimi leo ninataka nikupe trick moja ambayo itakusaidia sana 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 ukiwa unataka sio biashara tu, kwenye kitu chochote unachofanya kikusaidie kufanya kwa moyo. Ili uweze kufanya hivyo lazima uwe na kitu hiki kimoja. Na hicho kitu ni uwe na motivation. Sasa inategemea na motivation yako ni nini. Mfano, mimi wakati nikiwa ndo nimemaliza shule najaribu kuapply kazi mbalimbali ama natuma applications same tofauti tofauti, najaribu kuanza biashara moja na nyingine na nyingine. Motivation yangu ilikuwa ni kuangalia nyuma ambako nimetoka. Na mara nyingi nilikuwa namwangalia mama yangu ambaye yeye amekuwa ni mtu ambaye amefight sana na sisi mimi na wadogo zangu. Ametusomesha kwa tabu sana na kwa shida sana. Well, alikuwa ni mfanyakazi lakini tunajua wote wafanyakazi wa serikali sio kama wana kipato kikubwa. Wanahitaji kunyima sana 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 pale ambapo wanafanya matumizi makubwa kama vile kusomesha watoto, kuwahudumia vitu mbalimbali na kadhalika. Kwa mimi binafsi nimeona hatua hizo zote za mama yangu kuangaika na mimi kulipa school fees, kupata mahitaji ya shule na vitu vingine kama hivyo. Mambo kama hayo yalinifanya nisije nikatamani kuwa tena kama mama yangu alivyoteseka. Lakini pia nilitaka nimspoil kwamba imefika sehemu nimesoma, amejitahidi nimefika nimesoma mpaka sehemu ambako nilikuwa nataka. Nilikuwa natamani sana siku moja nikikaa hivi nijisikie kumtumia mama yangu 100,000 nimtumie kwa upendo. Ama 10,000 nimtumie kwa upendo, mama kula hii hapa, asante sana kwa kunihudumia. Sasa hicho kilinifanya nikawa siku zote na fight. Siku zote kama ni application natuma kwa moyo. Sometimes nilikuwa dinalia nasema sasa mamangu ameteseka muda wote huu, afu leo anione nimekuwa hopeless, niko nyumbani. Hicho kilikuwa kinaniumiza sana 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 sana. Na ndio hicho kilichonifanya nikawa na fight sana, nashika hiki na acha, nashika hiki naona akifanya vizuri nashika hiki, au navijumlisha vyote kwa wengi. Na wengi mnaonifahamu mnajua nashika vitu vingi sana. Ninafanya biashara nyingi sana, ninapambana sehemu mbalimbali ili nijipatie kipato. Na kwa nini? Ili nimsupport mama yangu. Hiyo nilikuwa ni wakati ambapo siko sina familia. So sasa hivi mamangu ni kipaumbele changu, lakini pia kipaumbele changu kimeongezeka. Yaani motivation yangu imeongezeka tena. Nimeolewa, nimepata watoto. Na watoto wangu mimi najiangalia nilikopita. Na siku zote sitamani, kuna baadhi ya njia sitamani wao wapite. Kwa kama nilisoma kwa tabu ninapewa pocket money labda ni 5,000 kwenda shule, nisingetamani nimpe mtoto wangu 5,000 kwenda shule. Perhaps ilikuwa nyingi wakati huo na nilivumilia ikanitosheleza. Lakini deep down ninajua ilikuwa itoshelezi, lakini ilikuwa inanibidi nijivumilishe ili initosheleze. Kwa sasa hivi ninataka watoto wangu wakienda shule niweze kuafford kumpa hela ya matumizi ambayo itamcover ama mahitaji yake yote ambayo angetamani kwenda nayo shule kama watoto wengine yakamcover. Kwa hiyo kipaumbele changu kimeongezeka tena. Kwa hiyo watoto wangu sasa hivi ni nini? Ni priority. So utaona mimi vipaumbele vyangu vimeongezeka. Kwanza ilikuwa ni mama yangu and always my mother, lakini imeongezeka tena imekuwa ni watoto wangu, vile ninavyowaona wasome vizuri, wale vizuri, wavae vizuri, lakini wapate mahitaji yao yote kwa wakati kama mzazi wao. Sasa nitawezaje kufanya hivyo? Ni kwa kuhakikisha kwamba ninajitahidi, ninafanya kazi kwa bidii na ninatafuta vyanzo vingi vya vipato ili vinisaidie. Na siku zote ukiwa unafanya hivyo, kwa sisi tulioko kwenye ndoa na wenye watoto unajiambia, just in case siku moja niko mwenyewe, kwa jina la Yesu tunakataa kwamba hatutakuwa wenyewe. Tutakuwa na partners wetu mpaka wawe wagane ama wajane uzeeni. Lakini vitu vinatokea. Je, leo uko mwenyewe, can you take over kama mama wa familia na ukahudumia watoto wako vizuri? Au utakaa uanze tena kutumia miaka 15 ukiwa unajitafuta, muda huo watoto wako wanakuwa wanaharibikiwa ama wapiti kwenye njia zile ambazo ni sahihi? So ninachotaka kusema,
Tafuta motivation yako. Tafuta kile kitu ambacho kwako ni priority sana. Ama kila ukikiwaza kukipata unasikia maumivu. Inawezekana ni nyumba. Wewe labda growing up umeishi nyumba mbaya, labda ya udongo na kadhalika. Na kwenye maisha yako hutamani uishi tena kwenye nyumba ya aina hiyo. What to do is to work hard. Amna formula nyingine ni kufanya kazi kwa bidii. So muda wote ukiwa unawaza kwamba mimi nataka kuwa na nyumba nzuri, uvivu utakutoka, utasimama. You'll do anything. Just choose anything ambacho unaona unaweza ukakifanya kwa nguvu yako wewe unaona. Inawezekana kisio kikubwa sana, lakini you are doing something. Oscar, inawezekana wewe growing up kuna vitu ambavyo ulimiss and utaki tena kumiss, ama inawezekana uko kwenye ndoa and unamwangalia mwenzako, mume wako ni anapambana sana yeye mwenyewe, ana provide familia kwa shida, anahudumia familia kwa shida, and utaki kuwa a stay home mom ambaye anamtegemea mume wake kila kitu. So hicho kikumotivate kufanya ili umsaidie partner wako asione mzigo mkubwa sana wa kuhudumia familia. So cha msingi ninachokuambia, always, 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 when doing something, kuna vitu uviweke kwenye ubongo wako wa nyuma. Vio vinakuwaza kwamba hii ndo kipaumbele changu, hii ndo motivation yangu, hii ndo ninachokitamani. Unakitamani wewe ulisoma kayumba, lakini unasema watoto wangu ninataka wasome shule nzuri, maybe mimi nilisoma ndo maana sijui hata kuongea Kiingereza kilichonyoka or something, lakini ningetamani watoto wangu wasome shule nzuri, wawe na opportunity sana watu wengine, kwa sababu kuna some things tunapitia vinatunyima some opportunities. So wewe ulikuwa unatamani kutengenezea watoto wako hizo opportunities, and maybe they'll work for them hata kama they didn't work for you. So unafanya ile act of ya kuzuia selfishness na ukaona kwamba hiki kitanisaidia. So mara nyingi acha kujiwaza wewe. Ukijiwaza wewe sometimes utakuwa mvivu. Ukijiwaza kama mimi ninataka wigi, utaona wigi like kwa hiyo utakaa utapumzika, utakuwa unajisikilizia. Lakini unapokuwa umefanya vitu vyako priority, kuna baadhi ya vitu ni priority kwako. Trust me, utashika vitu kwa juhudi. Whatever you are doing, unaweza ukafanya kitu tukafanya mimi na wewe, lakini juhudi ninayoweka mimi ni tofauti na unayoweka wewe. Now, if you want to do something kwa kufanya juhudi, kwa kuamini kwamba kitanivusha somewhere na kuweka nguvu zaidi, the only way unaweza kufanya hivyo ni kwa kuweka motivation yako, kwa kuweka kipaumbele chako. So ninaamini utakuwa umejifunza, and maybe hichi kitu kitakusaidia, na kitakusaidia sana kwenye maisha yako, kitakusaidia pia kukutoa sehemu moja mpaka nyingine. Ninaamini utakuwa umejifunza, na kama nilivyokuambia wakati unaondoka kwenye ukurasa wangu, usisahau kusubscribe. Kila Sundays, kila weekends tunakuwa na topics nzuri kama hizi, and ninaamini utajifunza. Mpaka wakati mwingine, karibu sana Malkia Food, and bye.